kutoa hotuba zao na kumkumbuka na kutoa rambirambi zao na kummiminia sifa marehemu Rita Tinina. Tuangazie masuala mengine. Wabunge wa kaunti ya Kiambu wameshtumu baadhi ya walimu wakuu ambao wanaendelea kupandisha karo shuleni licha ya serikali kupeana mgao wa fedha shuleni na pia kupata msaada wa karo kutoka hazina maendeleo maeneo bunge NGCDF kutoka kwa wabunge hao. Wakizungumza katika eneo bunge la Lari katika hafla ya kupeana hundi za msaada wa kufadhili masomo yao, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Lari Mburu Kahangara na mwakilishi wa kike An wa Murava wamewaomba walimu wakuu kufuata mkondo katika shule kutoa maeneo mengine ambapo kwa ushirikiano wa serikali na shule wameweza kuondoa mzigo wa karo kwa wazazi kuona kuwa shule wanazolipa shilingi 3,000 kwa mwaka wakati wazazi kutoka maeneo mengine wanaendelea kukabiliwa na karo kubwa. Mimi nimeita walimu hapa na tumekaa na wao. Na nimewaambia lazima tusikizane school fees yetu tutafikisha wapi. Lakini bado wanajifanya wamekaa ngumu. Nataka niwatume nyinyi na bwana Omari ufikize hii. Kama ni siasa wanacheza, mimi ndio mwanasiasa wa radi. Nimepewa kazi na hawa watu. Na lazima tukae chini na tusikizane. Kuongezea pesa tu ya basari. Wewe unabaki na mzigo kidogo na imefanywa na wengine. Kapete yako hapa atawaambia. Kiamba yako hapa atawaambia. Hapa ndio wanajifanya ati wako na kitu ngumu, wanaendelea kusukua. Ndio nimekatalia hiyo pesa until we sit and agree on the way forward. Let me make it clear to our principals and our headmasters in our public day schools that the government is doing all it can. For like now we have employed more than 56,000 teachers. Serikali yetu iliahidi ya kwamba itasaidia wazazi kupunguza mzigo watoto waweze kusoma. Madrasa hayo mengine ya shule pia serikali itakuja kusaidia vile yatajengwa ndio hiyo kazi iweze kumalizika. Kwa hivyo naomba walimu na wazazi mshirikiane pamoja na mheshimiwa wenu shule bei rudi nini chini. Na serikali imepatia watoto wao capitation ya 22,000. Kwa hivyo wanataka school fees iende chini.